Ambapo sasa turejee, hebu sasa tujiunge kwa njia simu na mwanahabari wetu wa ukanda wa pwani Kevin Mtai atupe mengi kuhusiana na mkasa uliotokea katika kaunti ya Mombasa. Kevin, tueleze kwa kina, tunafahamu kwamba kuna mtu mmoja amefariki, kufikia sasa hali iko namna gani? Lofti, kwa hakika hizo ndo taarifa ambazo tuliweza kupata kutoka kwa kazi huko Junda. Na Lofti, sijui natuma, unasikia Lofti? Lofti, unipata? Na maendelea Kevin na kupata. Kulia Lofti, tulipata ripoti leo alfajiri kutoka kwa wakazi kule Junda kutoka na mtu mmoja kufariki, na baadaye tukaweza kuzungumza na naibu kamishna ama DCC huko Kisauni, na kaweza kututhibitishia ni kwamba hali hiyo iliweza mvua ambayo inaendelea kunyesha katika kaunti hii ya Mombasa iliweza kuchangia nyumba yake kuporomoka na vile vifusi kumwangukia jamaa huyo ambaye alikuwa potiwa kuaga papo hapo. Lakini baada ya saa moja hivi maafisa usalama waliweza kufika katika maeneo hayo na kuweza kuchukua mwili wake, na kwamba wakazi tu wanaendelea kuishi kwa hofu kutokana na mafuriko ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sio tu mtaa wa Junda bali pia katika baadhi ya maeneo hasa mitaani. Ikisemekana kwamba kuna tatizo la mabomba ya kupitisha maji taka, baadhi ya mabomba yameweza kubana tu ili kuweza kukoseka ama kukosa mianya ya kuweza kupitisha maji haya. Kumbuka kwamba hivi majuzi tu kumekuwa na jitihada ambazo zimeweza kuwa zikiendeshwa na serikali ya kaunti ama jimbo la Mombasa kuweza kuzifungua ama kuyafungua mabomba hayo, ila tu kuna baadhi ya mitaa ambayo hivi sasa mtazamaji tunashuhudia mafuriko. Hivi sasa tumetoka mtaa wa Ziwa la Ng'ombe na hali ni hiyo hiyo, mafuriko yako katika maeneo hayo, wakazi wakiweza kulalamikia mabomba hayo kufungwa na wakililia tu serikali gatuzi kuweza kufika maeneo hayo ili kuweza kuyafungua na kupitisha maji taka. Leo kulikuwa na hali mshike mshike hasa katika barabara mpya ya kule Makupa. Hiyo ni barabara ambayo inaunganisha kisiwa cha Mombasa na maeneo mengine. Mapema alfajiri pia kulikuwa kumefurika, kukakuwa na msongamano mkubwa sana wa magari, na baadhi ya watu ambao walikuwa na safari kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa wakaweza kukumbana changamoto hiyo, kucheleweshwa kufika uwanjani kule. Lakini baada ya muda pia tuliona kwamba maafisa kutoka serikali ya kaunti waliweza kufika pale na tinga tinga kuweza kufungua mabomba hayo. Na tunapozungumza kwa sasa hali iko shwari, magari ya usafiri ambao ulikuwa umetatizika hali imerejea kawaida kwa sasa. Na vile vile, na tuliweza kuzungumza tuna baadhi ya wakazi Lofti hasa katika mtaa wa Ziwa la Ng'ombe, na pengine tuweze kusikia tu hisia zao kuhusiana na mvua ambayo inaendelea kushuhudiwa katika maeneo haya. Nimesema kuna almino, lakini hii mvua ya siku moja imejaa karibu almino. Je, kifuliza kama wiki moja itakuwa ni hatari? Kwa hivyo serikali ishughulie mambo na almino. Isisahau ikisema kuwa almino hakuna, imeleta hatari kwa sababu ya watu kutembea na pia magari na watu vidogo na maji ni mengi. Kwa hivyo serikali ifanye bidii kutafuta njia, yani njia nyingi nyingi, ndio wakati kama huu wakabiliane nao. Watu wa wizara ya hali ya hewa wakatangaza kuwa kuna elnino, yeye akaja akabadilisha akasema hakuna elnino. Sasa yeye alipata wapi taarifa kuwa kuna elnino? Wale walipata wapi taarifa kuwa elnino inakuja? Hii ni contribution ya kuwa Mungu yeye haagani na mtu kuwa nitaleta. Mungu ratiba zake ni tofauti, sisi binadamu ratiba zetu ni tofauti. Amekaa tu mtaani, hakuna kazi. Hiyo ndio kazi wangefanya, wakaona kwamba Ziwa la Ng'ombe yetu ile mashimo iliyochimbwa inatumika kwa njia safi. Sasa mitaro imezibwa, tumeambiwa imechokorwa, maji itaingia, maji imeblock kila mahali. Hata mnaona hivi nimevaa gambut, yule hana vitoto vidogo vitaingia huko, mapampa zimejaa kwa mlango ya geti yangu. Naam, Lofti, ndio hisia za baadhi ya wakazi kutoka mtaa wa Ziwa la Ng'ombe hapa Mombasa. Na hali ya mvua naona kwa sasa imetulia, kuna manyunyu tu, na hapo awali tuliweza kumshuhudia pia mfalme Charles III akiwa na mkewe Malkia Kamila pia wakiweza kubebana na miavuli, ishara kwamba bado mvua inaendelea kunyesha katika eneo hili. Ila tu pia ni muhimu kusisitiza kwamba kumekuwa na tahadhari ambayo imetolewa hasa kwa wale wakazi wanaoishi
katika maeneo yenye unyevu kuweza kuchukua tahadhari na kuondoka katika maeneo hayo iwapo mvua itaendelea kunyesha kiasi cha kwamba watahisi kwamba usalama wao unatishiwa. Kwa hivyo Lofty, tuko machoni na mbioni kupekua katika maeneo tofauti, sio tu hapo Mombasa katika bali pia ni katika kanda yote nzima ya pwani, ili kuweza kuwafahamisha watazamaji wetu yote ambayo yatajiri hasa kuhusu msimu huu wa mvua. Lofty, asante sana Kevin kwa taarifa hiyo kuntu ya ufafu. Tunaendelea kusema makiwa kwa jamaa na marafiki waliompoteza mpendwa wao.